Ninyi wa Kenya mmejifunza nini katika kura ya Marekani ambayo wametangaza raisi siku ya jana? Hapa Kenya ungekuwa umesikia tu masanduku ya kura 400 imepatikana kwa nyumba ya Oscar Sudi Eldoret. Ungesikia tu wamama waine walikuwa wameficha kwa suruali ballot boxes. Ungekuwa unasikia ya kwamba atio fulani anawekwa tu, lakini hata ya kura akipita mwezi wa pili watamuondoa waweke mwingine. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Tumeona dada yetu Mkisi anaitwa Huda akapita kiti katika House of Representatives kule Minnesota. Hapa Kenya hata nimewahi ona mtu wa taifa la nje anapewa nafasi ku contest na atumikie wa Kenya? Tamaa mbaya, ndugu zangu. Jifunzeni katika taifa la Marekani kwamba ukipewa nafasi kidogo, simama utumikie wananchi. Wakati ukiisha hukuumbwa wewe peke yako. Tumikia Wakenya muda kidogo, waacha Wakenya wengine pia wafanye kazi. Kuna kijana mmoja hivi, kijana kutoka Kisii bado, kijana anaitwa Morara Kebaso. Kijana Morara Kebaso anafichua miradi ya serikali ambayo serikali imeallocate billions of shillings, lakini unaona huo mradi watu wanakula pesa, wanaweka pesa kwa mifuko yao. Na sisi in the recent past tumekuwa tunaona kaka yetu Morara Kebaso ameshikwa kiholela holela. Sasa mimi nasema hivi, serikali yetu ya Kenya ni lazima mtoke inde, mjitokeze, mtuambie kweli kama kijana anasema mambo ya ukweli ama ya uongo. Wa Kenya, mtakubali hiyo ujinga? Hapana. Mtakubali hiyo ujinga kwa taifa letu? Serikali mwizi. Next time tukisikia kwamba Morara Kebaso ameshikwa, tutaandamana, tutakuja hiyo set out, tutapika ugali, tutakula na tutawatimua katika hiyo nyumba kubwa. Kwani nyinyi mnafikiria ni kina nani? Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. A good number of percentage ya wale ambao wanauawa, ukifuatilia utapata ya kwamba ni wale wanawake ambao wanakula pesa ya vijana. Ndio. Mwanamume wa hadhi ya chini amegaramia mwanamke wa aina hiyo, amemlipia school fees, amemnunulia gari, amemnunulia nywele, nguo mzuri, alafu ipatikane ya kwamba huyu anamchezea akili yake, alafu ipatikane ya kwamba huyu mwanamke anamwambia wewe sio type yangu. Sio mwanamke atapigwa kisu kwa hiyo tumbo? Ukweli ama uongo? Ukweli.